Ni wakati mwingine ambapo tunaangazia mastaa wako ambao wameweza kufanikiwa kupata watoto wa kike wazuri kabisa warembo kwa mwaka huu wa 2023. Na wengine walikuwa nao tayari, lakini kutokana na umaarufu wao wanaendelea kuvuma kadri miaka inavyozidi kwenda. Yes, basi cha kwanza naomba uangalie video hii mpaka mwisho, kisa ulike na usubscribe kwenye akaunti yetu hii ili uzidi kupata uhondo mwingi mwingi mwingi. Yes, kwenye video yako hapo kwenye screen yako utasama unaenda kumuona bibi Nandi aka Nandera. Yes, huyu ni mke halali kabisa wa ndoa wa Bilnas. Yes, huyu ni mke wa ndoa na ameweza kufanikiwa kupata mtoto wake akiwa kwenye ndoa yake. Yes, wamepata mtoto anaitwa Kenaya, ni binti ambaye wameweza kumpata mwaka huu wa 2022, lakini wameweza kumpata mwaka 2022, lakini mwaka 2023 ndo amekiki sana kwa sababu watu walikuwa hawajajua jina lake bado. Hivyo basi binti yake anaitwa Kenaya. Yes, na hapa tunaye mheshimiwa kabisa. Yes, mwenye nyota zake mjini hapa, huyu ni Joket Mugelo ambaye na yeye aliweza kufanikiwa kupata mtoto. Ameweza kumweka public hivi karibuni baada ya kufanya tendo la ubatizo. Yes, na hapo ndipo ameweza kumbatiza mtoto wake na hatimaye watu tumefahamu jina mtoto wake akiitwa Fiona. Yes, na huyu ni Elizabeth Michael Lulu ambaye naye ni mke wa ndoa kabisa, ambapo ameweza kupata mtoto wake wa kike ambaye anaitwa jina la Gracious. Huyu bwana amezaa na majizo. Yes, kapo moja nzuri sana ambapo arusi yao nayo ilikiki vibaya mno hapa jijini Dar es Salaam. Yes, huyo ndo Shikana, mama mwenye maduka yake hapa mjini. Na mwanadada mwingine ambaye tunamwangazia star wako pendwa kabisa, huyu ni Wolper ambaye na yeye bwana ameweza kumwangazia na kupata watoto wawili akiwemo mtoto mwingine wa kike, ambapo mtoto wake huyo amemuita kwa jina la Paris. Yes, jina moja zuri sana hivi, jina moja matata kama alivyo Wolper mwenyewe, matata kabisa. Mtoto wake anaitwa Paris. Na ana watoto wawili, mwingine Pasco, mwingine Paris. Huyu ni mama PP. Yes, akiwa na yeye ni mke halali kabisa wa ndoa wa bwana Rich Mitindo. Yes, huyu ni mke halali wa ndoa ya kanisani jamani. Yes, na mwingine ni huyu hapa mrembo kabisa ambaye ameweza pia kufanikiwa kupata mtoto, ambapo mtoto wake anaitwa Soraya. Yes, huyu ni mrembo brand ambassador wa makampuni mbalimbali, ambapo anaenda kwa jina la Nana Dolls. Yes, kwa ambao wanafuatilia tamthilia mtakuwa mnamjua, maana ameigiza tamthilia tofauti tofauti ikiwemo Pazia. Yes, huyu basi mtoto wake anaitwa Soraya. Huyu sio mke wa ndoa jamani, ila ameweza kufanikiwa kupata mtoto na ni star ambaye mwaka huu wa 2023 ameweza kukiki kinoma noma ndani ya masikio ya watu. Na star mwingine ambaye ana kiki, hana muda wa kukiki, yeye apitwi na kiki. Yes, lakini bado ana kiki, huyu ni Tunda Kapachino. Yes, ambapo bwana naye Tunda aliweza kuwa mama, lakini mtoto wake ameweza kukiki sana mwaka huu wa 2023 kutokana na kuruhusu mama mlezi ambaye ni Wema Sepetu aweze kumlea mtoto wake kama wa kwake tu. Yani yeye hajali, anasambaza upendo. Yes, mtoto wake kike anaitwa Lola. Yes, Lola ambaye anapendwa sana na mama yake Kapachino, lakini pia anapendwa sana na mama yake wa kambo Wema Sepetu, ambapo baba mtoto akiwa ni Uozu. Yes, hii kapo fulani vya mastaa ambayo na yenyewe ilikiki sana, lakini sasa hivi kapo hiyo ina kiki ambapo Uozu yuko na Wema na wenyewe akiendelea kukiki. Yes, gigi ni kiki, kiki ni gigi, ambapo mtoto wake wa kike anaitwa Myra. Yes, huyu ni gigi aka mama Myra, ambapo na yeye ameweza kukiki sana mwaka huu 2023 kutokana na skendo mbalimbali ambazo zimeweza kumwandama. Yes, huyu bwana ni superstar ambaye yuko very strong, anajiamini, anajipenda, lakini tunaomba aendelee kujipenda zaidi kwa mwaka ujao wa 2024 ili tuweze kumsikia akiendelea kudumu kwenye game, akiendelea kutupa mziki mzuri, akiendelea kutupa vituko vyake amazing kabisa. Yes, basi alikuwa ni hayo tu kwa leo. Hey.